Amiri Haji, tunakuomba ndani ya ringi. Huu ni mpambano wa raundi nne. Referee ni Mwinyi Mila. Huu ni mpambano wa raundi nne. Hassan Sharia Bara na Amiri Haji. Hassan Sharia Bara redi kona, Amiri Haji blue kona. Redi kona, Amiri Haji blue kona. Lefali ni Mwinyi Mila. Jaji namba moja Bara Mneko. Jaji namba mbili Chorengo Kalasa. Jaji namba tatu ni Pendo Sarenda. Sekandi Jauriku. Kai Mau. Long you from Sanchez. Naombe kwanza mchezo unamalizika. Ni mpambano kati ya Hassan Sharia Bara na Amiri Haji. Ni mpambano raundi nne.
Arunin tambana around ninne. Kati asam salea dara ledi kona na miri aje mokuna. Ledi arani na jambaya. Paksha misuri mato kuna. Sepande ya tuzuringi. Msimamizi jaringi. Tai, longi ya pili ya mchezi. Yeah.
time. Round ya tatu ya mchezo umemalizika. Mpambano wa raundi nne kati ya Hassan Salih Abdalla na Amir Haji. Baraka Hamisi Fred Arani mnajiandaa. Isaya Ali Mustafa, Salum Mustafa, Pasha Bini Mata. Kati Hassan Salih Abdalla, Redi Kona, Amir Haji Mukona. Sekandi Alto Zaniki. Pasha Mbele Mtu. Kodi kwa ni mpambano wa raundi nne kati ya Hassan Salih Abdalla, Redi Kona, Amir Haji Mukona. Refari ni Minyi Mila. Jaji namba moja Adala Neneko. Jaji namba mbili Chaurembo Palasa. Jaji namba tatu Pembe Saleni. Pambano lilikuwa raundi nne kati ya Hassan Anta na Amir Haji. Refari Minyi Mila. Jaji namba 1 Abdalla Neneko ametoa alama 37 kwa Red Corner, alama 39 kwa Blue Corner. Jaji namba 2 Chaurembo Palasa ametoa alama 37 kwa Red Corner, alama 39 kwa Blue Corner. Jaji namba 3 Pembe Ndaba ametoa alama 37 kwa Red Corner, 39 kwa Blue Corner. Mshindi kwa majaji watatu ni Blue Corner. Blue Corner. Amir Haji.
Abuamba Masokani.